Hi guys, hivi unafahamu kwamba unaweza ukatumia keyboard kufanya vitu vyako mbalimbali katika kompyuta yako? Instead ya kutumia mouse ama kasa, unaweza kutumia tu keyboard. Sasa kama unafahamu ni jambo zuri, lakini kama ufahamu, mimi rafiki yako nimekuandalia hizi computer keyboard shortcut keys. Yes, karibu tujifunze. Sasa kama ambavyo unafahamu, watumiaji wengi sana wa kompyuta, aidha mtu anatumia hizi office packages, kwa mfano Microsoft Word, Microsoft Excel ama PowerPoint, huwa mara nyingi sana anatumia mouse ama kasa katika kufanya vitu mbalimbali katika hizo packages, aidha kwenye kuweka font bold, labda kuweka font, kuweka bold katika zile text na vitu vingine, lakini pia kwenye kuselect na vitu vingi tu. Sasa hiyo inaweza ikakuondolea usumbufu endapo utakuwa unatumia ile computer keyboard shortcut keys. Kwa mfano, endapo unataka kucopy na kupaste, basi instead ya kutumia mouse unaweza ukasema tu control control C and control V, unaona, copy afu na paste. Sasa mimi hapa nimekuandalia hizo key zote. Instead ya wewe kwenda kutafuta, sasa mimi nimekuandalia hizo key zote from A to Z. Jambo la msingi, wewe baki na mimi katika hii video alafu uziangalie zote, lakini pia usiache ku practice sababu zipo nyingi. Kama ambavyo unafahamu, hizi hapa ziko nyingi sana. Kwa mimi nitamuuzisha hii PowerPoint yangu kidogo kidogo ili uweze kuzisoma zote, lakini sehemu ambayo utaona nimekupita, basi sio mbaya ukafanya pause kidogo alafu uendelee kujifunza. So jifunze na mimi, na kama kuna kitu ambacho unahitaji kukifahamu, basi wewe niwekee comment yako, mimi nitatengeneza video kwa ajili yako. Lakini pia usiache kushare, usiache kulike, endelea kucomment. Mimi ninafarijika sana nikiona comment yako na like yako. Jambo la msingi zaidi, usisahau kusubscribe sababu tutakuwa tunaleta vitu mbalimbali vinavyohusiana na teknolojia yetu ya IT. So hadi wakati mwingine, na kukaribisha utazame, usikose na video pia inayofuata. Karibu sana.